gets Hillary Echesa into a very good spot for. Ni rasmi kwamba taji la ligi kuu ni kati ya Ulinzi Stars mabingwa tetezi wa ligi hiyo na viongozi wa sasa Taska. Endapo Taska angalishinda wikendi, basi hesabu kubashiri washindi angalikuwepo. Walakini baada ya kujikwaa hawana budi la kutafuta ushindi dhidi ya Congo United katika uga Mumia siku ya mwisho ya ligi hiyo. Na kuomba dua kwa Sofapaka na Gor Mahia wakatize azma ya Ulinzi Stars. Ulinzi Stars walivua matumaini yao baada ya kuzaba Chemelili Sugar mabao 4-1 na sasa wamepiga upatu kutetea taji hilo waliloshinda msimu jana. Iwapo kubashiri mshindi wa ligi hii ni sawia na kupanda mchongoma, basi kutabiri atakayejiunga na Congo katika daraja chini ndio ngoma yenyewe. Bandari ambao kwa kipindi kirefu cha msimu walikodolea macho shoka la mchujo waliponea chupuchupu baada ya ushindi wao dhidi ya Tika United na kuahirisha machozi atakayobubujikwa na klabu itakayoaga ligi hiyo. Hata hivyo ni Bandari na City Stars walio katika nafasi hiyo. Bandari kwa alama 2 mbele ya City Stars ni wapi itapata matokeo bora dhidi ya Chemelil Sugar kisha City Stars ishinde kutamba dhidi ya Karuturu Sports ugenini, basi Pwani itakuwa na mwakilishi msimu ujao. Hata hivyo ni hali ya kubashiri-bashiri tu, kwani kitendawili chenyewe kitateguliwa mwisho wa msimu. Hassan Juma, KTN Michezo.